Wiki ijayo kwenye Raising Up Friendship. Debora alikuwa anaishi maisha ya tabu sana. Nisamehe mama, nisamehe amsamehe. Hela umepata wapi? Ananiambia mama aliambia nende nikatafute pesa. Kuna siku aliwahi kumpiga, mimi mwenyewe nikaja kwa dada kumuita kusema mama Debora anampiga mtoto. Mtoto alikuwa ana kifafa. Hicho kifafa kimekuja baada ya kwanza kumwambia ile kwa wanaume mtoto. Kumbe alikuwa ndo anatumika huko, anapewa 1000, anarudi na 2000 hela alizokuwa anapata Debora. Alikuwa anamleta wa baba usiku pengine saa 5. Pengine saa 7 wanamleta. Kundo akaja yule baba. Akaja pale akawachanganya changanya wote huko ndani. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na mtoto. Yaani kuna mtu anafanya chochote ili awe na mtoto aitwe mama. Kwa haya na mengine mengi kuhusu mtoto Debora, mtoto ambaye anatumikishwa kingono na mama yake.